Okay, mimi nimesomea tu maeneo ya Falkland, shule ya msingi, shule ambayo inajulikana kama St. Emmanuel. Okay, Save a Child Initiative ni idea ambayo nilikuja nayo. Yeah. Na niliona watoto walipewa Crocs, yes. Watoto walikula. Yes. Like, so far so good. Labda mipango yenu sasa ya muda mrefu ni gani? So tukishikamana kwa vizuri na kwa upamoja, tunaweza tukaya make sure kwamba haya matatizo tumeyakamilisha.